Mtazamaji, sasa ni rasmi mtihani wa kidato cha 4 utakuwa unatoka tarehe 23 ambao ni siku ya Jumatatu wiki kesho. Karibu, hiki ni kituo namba 1 cha TNG, kituo ambacho kinaendelea kukupa makala mbalimbali na habari pindi tu zinapochipuka. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Jina langu ni Omache na taarifa za hivi punde ni rasmi kwamba sasa mtihani wa kidato cha 4 ama Kcse matokeo yatakuwa yanakuja kutoka siku ya Jumatatu tarehe 23. Unafahamu kwamba hapo awali ilisemwa hivyo na wakasema kwamba alikuwa anapaswa kutokea wiki jana, lakini kutokana na ile kutoelewana na wale walimu ambao walikuwa wanazaisha baadhi ya karatasi kwenye baadhi ya maeneo au kuweza kuleta kidogo hali ya kutofautiana, lakini yaliweza kutatuliwa. Sasa ni rasmi kwamba wiki kesho wanafunzi watakuwa nakuja kujua matokeo yao. Sasa hivi unafahamu kwamba watainiwa walioukalia mtihani huo wa mwaka 2022 kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 24 tumbo linawachoma zaidi, lakini watakuwa nakuja kujua matokeo wiki kesho. Endelea kusubscribe hapa kwenye TNG ili taarifa zozote zikitokea na kufahamisha. Jina langu ni Omache, tufuate kwenye mtandao wa Facebook.